Unatumia umeme kwa kitu gani? Tumia umeme kuwasha taa, TV na simu na radio. Simu, radio, TV na taa. Na taa. Ini battery. Okay, hii ni battery ambayo inaweza ikatumika kwa kuwasha taa. Kama unaona hapa. Unawasha radio. Kama unaona hapa. Chaji simu kutumia hii socket hapa. Yeah. Sasa hii inakupa masaa manne manne ya mwendo wa siku. Makaribisho sana. Najua wewe huna umeme nyumbani kwako. Sina umeme. Sina umeme. Kwa hiyo tutakusaidia sana kukupa hii. Sawa sawa. Unakaribishwa. Sawa. Karibu sana. Asante sana.